Yaani unapozungumzia UTPC, huwezi kusema UTPC ni kubwa kuliko Press Club. Wala huwezi kusema Press Club ni kubwa kuliko UTPC. Ingawa ukiangalia kwenye historia ni kwamba UTPC ni mtoto wa Press Club. Lakini kwa sasa namna tulivyo na mahali tulipofikia, huwezi kupata jibu nani ni kuku na nani ni yai. Lakini kwa serikali tulionayo, mashirika mengi sasa yanaondoka. Na kwa wale watu ambao wote tulikuwa tunawategemea, baina ya sisi na wenzetu hao, ninapozungumzia sisi naizungumzia UTPC, wenzetu wengine wameishia njiani. Nikisema hapa msije mkanipiga mawe, lakini na ninyi mnajua wakina nani wameishia njiani. Kwa nini UTPC bado imeendelea kusurvive? Kwa nini UTPC bado wameendelea kusema hapana, ninyi tutakuwa nani? Ni kwa sababu ya utendaji mzuri wa uwazi pamoja na matokeo chanya kwa kile ambacho tunakuwa tumekiomba.